na tunasema Gen Z, maandamano yetu ni lazima ijulikane yenye tuko nayo. Hii maandamano yenye tumepanga kutokea ni lazima tutokee, na majenzi sisi wote tutatokea mpaka watujue tunagodha kugodha. Unasikia watu nako, watu nako kwa hiyo maandamano zetu. Huyu mzee lazima asege zigoi atumunao na uongo wake. Naitwa Kagekuyo Godha tena, na ni kugodha kugodha eh. Tunataka tuseme hii mambo ya nini, mabishop benye waliongea. Bishop waliongea ukweli, na Ruto ni lazima arekebishwe. Hakuna haja ati tumdanganye. Uongo yake imekuwa too much. Sasa kama Soweto mmedanganywa uongo bana. Soweto jana mmedanganywa mtajengewa ma stadium. Stadium gani mnaziona? Hao watu wamerauka hapa. Simuliambiwa leo tu zitaanza. Mmeiona? Mmeiona leo? Si alisema ataanzisha leo kazi. Hakuna kazi yoyote nimeona. Desemba ukatuambia barabara ya Soweto kutoka 17 utakuwa umeitengeneza. Uongo bana. Uko na uongo nyingi, uongo bana. Tumechoka na hizo uongo zako. Na mabisho penye muko, endeleeni kumwambia ukweli mpaka ajue. Uongo amekuwa nao nyingi. Tena tujui kwenye ataenda Sunday, aende adanganyane bado. Venye anaendelea kudanganyana hivi tumechoka na yeye. Si tunataka aende kabisa. Alafu kuna kitu kingine nataka niongelee, Paul Njoroge. Paul Njoroge ndio atakuja kwetu. Haiko kwa mada. Haiko kwa mada. Mada ni tatu, na kama utaki na kutoa na leta mwingine. Continue. Sawa. Nataka niseme, unaona huyu president mwenye anaendelea kutuambia hapo uongo kabisa, hiyo ndio hatutaki nayo. Sisi tunataka tutafute mtu mwenye ataingia kwa hizo viti. Mtu kama Kalonzo, Kalonzo Musyoka ndio ataweza kutoa huyu mtu kwa hiyo kiti kabisa. Hakuna kitu kingine. Mtu ni Kalonzo Musyoka ndio ataweza, na hiyo coalition yenye inakuja Kalonzo Musyoka ikiona akina nani, hiyo ndio tunaona itaweza. Hakuna ati mtu mwingine pale. Kalonzo Musyoka ndio ataweza kupeleka huyu president wa uongo sigoi, atazaga kizaganga. Na ndio tutaamuka asubuhi na mapema kuweka Kalonzo Musyoka. Na ndio tumeamua kama Wakikuyu wa Sentu, Kalonzo ndio anaweza. Na ndio tumesema Kalonzo asubuhi na mapema. Hakuna haja tudanganyane. Kalonzo ndio ataweza kutujengea barabara zetu na kutujengea hizo nini za nyumbani. Hizo ndio vitu zenye tunaweza kushughulika. Na ndio mtu kama Ngema community. Hakuna haja tudanganyane. Wakamba wakiwa na Wakikuyu ni Ngema community. Hiyo ndio kitu yenye tuko nayo. Na hiyo coalition ikikuja inaweza kuwa mzuri sana. Na alafu mimi nataka niseme nani, Kalonzo, kuja tu kwa meza na usikuwe na uoga nyuma kwangu nayo. Hata kama utaweza usikuwe na hiyo uoga. Kuja ushikane vizuri tuweze kupeleka huyu mtu anaitwa Samoei Ruto nyumbani. Mtu wa uongo, mtu wa kutuibia pesa zetu, kutupelekea pesa zetu, kupeleka bibi yake nazo Dubai, tumechoka. Tumechoka kabisa kupeleka pesa zetu kutumiwa vibaya. Na tumesema Ruto anazega kuzega. Ruto azega kuzega mpaka tunako. Na tunasema Gen Z, maandamano yetu ni lazima ijulikane yenye tuko nayo. Hii maandamano yenye tumepanga kutokea ni lazima tutokee. Na majenzi sisi wote tutatokea mpaka watujue tunagodha kugodha. Unasikia watu nako, watu nako kwa hiyo maandamano zetu. Huyu mzee lazima asege zigoi atumunao na uongo wake tumechoka nayo. Na kwanza nataka kuongelea vile mheshimiwa rais alikuwa amekuja hapa jana. Kulingana vile alikuwa ameongea jana, kuna wenye wamesema hapa rais wa Jakarani wa bunga alikuwa amefanya mbaya. Hiyo ni haki yake kulingana opportunity yenye alipata. Hiyo ni opportunity yake yenye alipata. Hakuna hata wewe ungepewa hiyo nafasi ungekataa kuongea, ungekubali kuchukua hiyo kitu kidogo. Ya pili, kulingana kuungana na Gachagua, Martha Karua na Kalonzo na Charity Ngilu, waje tusiweke hawa watu wengi. Kalonzo Musyoka na Charity Ngilu, hiyo ni kama kura moja. Unajua tunaweka ni kama watu wengi sana, hiyo ni kama kura moja. Tukiweka Martha Karua, tukiweka Uhuru Kenyatta, tukiweka Gachagua na tukiweka huyu mwenye alikuwa hapa, mwenye alikuwa ameshikwa
Wanjiku, hiyo ni kama kura moja. Tuseme hangu watu wawili wameshikana kwanza. Tusiweke hawa watu wengi sana, hiyo ni kama kura moja. Kitu ningesema kwanza, tuangalie vile hawa watu wataungana, watoe William Samoei Ruto. Ya kwanza, William Samoei Ruto hataki mtu mwenye muoga, mwenye anakaa hivi, anataka mtu strong. Na kulingana na vile hawa watu wenye wamejipanga, kwa watu wote, hakuna mwenye anaweza face William Samoei Ruto. Ndio kura yangu si William Samoei Ruto. Sasa kitu inafaa wafanye ya kwanza, waangalie mambo ya kama vile Matiang'i, nikisoma gazeti ya leo, ameingia hapo katikati. Inafaa wakuungana Matiang'i, Gachagua na Kalonzo. Sasa hapo ndio tutaangalia vile mambo itakuwa. Na kulingana na siasa ya Kenya, shida ya wanasiasa vile tunaongea hapa, tumbo zao. William Samoei Ruto, nimejua atanua wawili kati ya watu. Kila mtu asimame kivyake, William Samoei Ruto afanye nini? Apite. Sasa kitu muhimu inafaa tuangalie sisi kama Wakenya, polisi zetu. Tunaangalia mwanasiasa tukiongea mambo yake, polisi zake nini? Si vile ati chama yenu ama chama ile ingine. Wewe ukienda hospitali, ukipenda pale utapata dawa ama utakosa. Serikali iliyopita, capitation ya secondary school ilikuwa 22,000. William Samoei Ruto amerudisha mpaka 16,000. Hata hiyo 16,000 afanye nini? Atoi. Mpaka shule imefungwa mapema. Wewe bado unasema William Samoei Ruto ni mzuri. Tafadhali wananchi wenzangu, mimi nauliza hivi. Tuangalie mwenye atafanya wewe mwenyewe ukipeleka mtoto shule. Atakusaidia. Ukipeleka ukikuwa na mgonjwa atasaidika. Tafadhali. Mimi naomba hivi, tusaidiane, tuangalie vile William Samoei Ruto atatoka. Si ati tunaangalia vile tunafanya nini, tutajisaidia sisi wenyewe. Hiyo tu ndio maombi yangu. Thank you very much. Sure.